Dracula hivyo na neno la Mungu linapohubiriwa, wanaopenda kuponya maisha yao wanaipokea. Neno la Mwenyezi Mungu alikurudi bure like na katika mambo zimeendelea kuimwa. Kuna wale ambao walikuwa wanapigana na moyo wa dhamiri wao ndani ya kanisa la Ivugurwa na matengenezo. Wewe unaogopa kwa maana watakukuja na kupigia vikosi kwa unapokea habari njema. Na vita zingine za binafsi ambazo zinapigana nazo, acha nikupatie bahati ndani ya wimbo mmoja. Na wewe umekuja hapa tupige magoti pamoja. Mitano tunagatanda tunji. Mumusi na pembe.